Karibu sana kwenye Stanley the Prince TV, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, feel very much welcomed. Na video ambayo naweza kukuchezea hapa kwa sasa ni ya msichana moja ambaye aliweza kumaliza kidato cha 4, na baada ya kuweza kumaliza mtihani wake akaweza kuelekea pale nyumbani. Kufika pale nyumbani aliweza kupatana na kitu ambacho ni cha kusitikisha sana, kwa sababu aliweza kuambiwa kwamba mamake aliweza kufariki kila kipindi ambacho alikuwa anafanya mtihani, na watu wa nyumbani waliweza kuona ni vyema waweze kunyamaza na wakuja kumwambia baada ya kuweza kumaliza ule mtihani. Sasa baada ya kumaliza mtihani, msichana akatoka shuleni alafu akaweza kuelekea pale nyumbani. Na ukiweza kuangalia hii video, huyu msichana kusema kweli anatokwa na machozi, ni kitu ambacho kusema kweli ni cha kusitikisha sana. Tunaomba Mwenyezi Mungu akaweze kumpa nguvu kwa kile ambacho aliweza kukipitia. Hebu tupia maoni yako kwenye comment section, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndipo sasa kuweza kupata habari zaidi pindi tu zinapochipuka.